mke wangu kaumiliki kweli kweli moyo. Hatujakataa kwamba wewe unatakiwa kumpenda mkeo. Hatujakataa umpende mzazi wako. Lakini hawa wote wanatakiwa waje kwa namna ambayo Mungu anakuwa juu yao. Kwa sababu gani? La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hii ni policy ambayo ni dhahabia. Sasa ikiwa kuna watu wengine wanaweza kumshinda Mungu, wale ina maana wanaweza kukuamrisha jambo ambalo Mungu kakataza, kwa kuwa mapenzi ni makubwa kwao, ukaweza kuvunja amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umezidiwa katika mapenzi ya kuwapenda. Lakini unapokuwa unampenda Mwenyezi Mungu zaidi, hata kiwe kiasi gani cha mapenzi cha watu wengine, haiwezi kuvunja yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, atamani, mwingi wa kutamani, mwanadamu mtamanifu, ikiwa kila kitu anatamani, anatamani, kutamani sana unakuwa moyo unaua. Na kutamani mara nyingi binadamu hawezi kuishi bila kutamani. Yaani ile kuwa na kutamani kwa kuvijana, kuna vijana wanasema mimi it's better to be a dog in Europe. Natamani niwe mbwa Ulaya kuliko kuwa binadamu Tanzania. Kuna watu wengine wanasema maneno haya machafu. Anatamani angekuwa wapi? Anatamani angekuwa kama mchezaji gani? Anatamani mambo yake ya kutamani, tamani mambo ya ajabu ajabu tu. Mambo ya ajabu ajabu tu yeye ndo anayatamani. Ya dunia dunia tu, ya maisha maisha tu. Angalia mtume alikuwa akitamani vipi? Mtume alikuwa anasema lau kana li misla uhudin dhahaban la fa'altu kadha wa kadha wa kadha. Mtume alikuwa anatamani ningekuwa na mlima kama wa Uhudi, dhahabu tupu, ningezigawa hivi na hivi na hivi, kesho sina tena kitu chochote kile. Sasa kutamani kwako wewe na kwa mtume tofauti. Alimwambia Jabir siku moja, lau jaa malu bahraini la fa'altu kadha wa kadha wa kadha. Leo zingekuja mali kutoka bahareni, ningekufanyia hivi na hivi na hivi. Anatamani, lakini angalia utamani wetu sisi. Kuna bwana mmoja alikuwa na gari zuri. Sahibi yake akamwona barabarani, Benz nzuri kama hiyo umeipataje? Akamwambia, ndugu yangu ameninunulia. Ndugu yangu ameninunulia. Ulimwengu leo upate ndugu anakununulia gari ya kifahari kama hiyo, sio kila mmoja. Basi mpe ndugu yangu ameninunulia. Basi yule rafiki yake akamwambia, natamani. Natamani nini wewe utafikiri Allah anasema natamani ningekuwa na kaka na mimi kama wako ambaye anaweza kuninunulia gari kama hiyo. Lakini yule alisema natamani ningekuwa na moyo kama wa ndugu yako. Natamani ningekuwa na moyo kama wa ndugu yako ambaye anaweza kumnunulia ndugu yake gari. Yule rafiki alisema natamani na mimi ndugu yangu angeninunulia gari kama hiyo. La, natamani ningekuwa na moyo kama wa ndugu yako. Ule moyo wa ndugu kuweza kumnunulia ndugu yake gari. Wapi umeona? Nyoyo kama hizo hazipo. Mtu anafurahia kumuona ndugu yake anayoyoma katika ufukara, anaharibikiwa, anapiga kopi. Mzee, natamani ningekuwa na moyo kama wa ndugu yako ambaye ameweza kumnunulia ndugu yake gari. Moyo peke yake anatamani ingekuwa na moyo kama huo. Sasa utamanifu wako wewe nini? Natamani niwe na hivi, natamani niwe. Sasa kule kutamani vitu ambavyo havina maana vinaufanya pia moyo unakufa. Kitu cha tatu, kathuratun naum, kulala sana. Vijana, huwezi kuishi bila kulala. Naam, lala, lakini sio unalala wewe kila wakati unalala tu. Usiku unalala, mchana umelala, hata ibada wewe unalala tu. Na umun, kulala sana kunaua moyo. Lala kwa wakati ambao umepangiwa kulala, nyakati za kupumzika, ili akili ipate kutulia na kiwiliwili kipate kutulia, kisha unaendelea. Sio kulala kila wakati unafanya ni nyakati za kulala. Kathuratun naum yufsidul qalb, kulala sana kuna ufisadisha nao moyo vile vile. Kitu cha nne, kathuratu shibai, kushiba sana, kushiba sana. Kuna watu wakila haondoki hapo kama hazijazimaliza plate mbili tatu. Anamuuliza tu, ipo nyingine lete. Na wakikaa na watu wanawatizama. Angalia wale wanyonge wanyonge, asema huyu ndo ananifahamia harusini. Njoo hapa karibu. Kwa sababu akikaa na mtu kono lake kubwa anaona huyu hatonifaa. Yeye analenga zaidi kula.
Kwa hiyo Mtume alizungumza hadithi moja, madaktari wanaiheshimu. Wanasema mamala ibn Adam wi'a sharra min batnihi fa in kana la mahala. Anasema lihasb ibn Adam luqaymat yuqimna sulbahu. Mwanadamu hajajaza kiungo kibaya zaidi kama kujaza tumbo lake. Umelijaza tumbo basi umejaza kitu kibaya sana. Lianna al-ma'ida baytu da. Kwa sababu ili tumbo ndo nyumba ya ugonjwa. Idha intadhamatil ma'idatu intadhamal jismu kullu. Tumbo likiwa na nidhamu mwili mzima unakuwa na nidhamu. Wa idha fasadatil ma'idatu fasadal jismu kullu. Tumbo likiparaganya nidhamu mwili wote ndo maradhi yote hapo. Ma'ida. Sasa ndo unaambiwa uchunge digestion hii na digestion system inaanzia kutoka katika vidole. Wanasema ndomana unapokamata tonge wewe peleleza utaona mdomo huku unabadilika. Ukikamata tu chakula katika vidole vyako utaona huku unaanza kubadilika. Ndio digestion imeshaanza. Kuliko kukamata uma na shoka na vijiti ndio mtu anakula. Imam Muhammad Abdul alipokwenda Ufaransa amekaa analetewa chakula akaletewa uma, kijiko, sio nini. Akasema nileteeni maji. Akamwambia hivi visafi, akamwambia mnakosha mara ngapi kwa siku? Kambia mara moja tu tunakosha tunampa. Usema yadi andhafu minha, mkono wangu ni msafi kuliko vijiko vyenu. Li annani aghsiluha fi kulli yawmin khamsa marrat. Kwa sababu kila siku naokosha mara tano wakati wa kusali mkono huu. Kijiko mnakosha mara moja tu alafu mnampa mtu. Mara tano mimi nakosha mkono. Ukika hapa tonge unaanza kupata ladha ya chakula. Kwa hiyo unapolitengeza tumbo lako vizuri umetengeza mwili mzima. Unapoliharibu tumbo lako umeharibu mwili mzima. Ndio Mtume akasema in kana la mahala fa thuluthu li taami wa thuluthu li sharabi wa thuluthu li nafas. Ligawe tumbo katika sehemu tatu. Sehemu ya chakula thuluthi, sehemu ya maji thuluthi yake na thuluthi ya kupumua. Sasa sisi ile ya chakula huijaza chakula, ya maji ukaijaza chakula, na ya kupumua pia ukaijaza chakula, ukaona mtu anahemea hivi utafikiria yuko juu ya maji anaolea. Kwa sababu gani? Hakuchunga zile kanuni za kula alikoagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kathuratu shibai, kushiba sana pia ni moja katika mufsidatul qalb. Lianna man akala kathiran shariba kathiran wa nama kathira. Yeyote ambaye atakula sana, atakunywa sana, na vile vile atalala sana. Na mambo ukilala sana umepungukiwa na mambo mengi. Yahya ibn Zakaria alimuona Ibilisi, akamwambia Ibilisi, hebu niambie ni jambo gani ambalo unaweza kumghilibu nalo mwanadamu. Akamwambia mwanadamu anapokula sana akalala sana, kule kula kwanza sana basi ni jambo ambalo mimi nishakuweza nalo wewe Yahya. Kwa sababu kuna siku ulikula sana ukashiba, basi ukalala sana mpaka kuna uradi uliokuwa nao ukausahau. Akamwambia basi kuanzia leo sitoshiba. Yahya ibn Zakaria, kuanzia leo sitoshiba tena. Akamwambia basi na mie Ibilisi, kuanzia leo sitompa na sahaba binadamu yoyote. Kwa sababu gani? Kula sana kunaleta kufisadisha moyo. Hilo ni la ngapi tumefika? La nne. Jambo la tano lenye kuua moyo, kathuratul ikhtilat. Mchanganyiko kwa wingi wa aina ya watu tofauti tofauti. Changanyiko. Na hapa tusikilize vizuri sana. Mtu anapochanganyikana na watu, wengine hawana desturi, wengine hawana mila, wengine hawana adabu. Bwana Mtume aliwahi kuhusia akasema mtu mwenye kuandamana na mtu muovu ni sawa sawa na mtu mwenye kukaa na muuza vyuma na mwenye kupuliza na mfuaji vyuma, na mtu mwenye kuandamana na watu wema ni sawa sawa na mtu mwenye kuandamana na muuza mafuta. Anasema kahamilil misk imma an yabi'ak wa imma an yahaba lak wa imma an tanala minhu raihatan hasana. Muuza mafuta huwa anakufanyia moja kati ya mambo matatu. Imma utamuuliza bei gani, atakwambia 1000.